Hello guys, welcome back to my channel. Usisahau kusubscribe, like and comment. Turudi kwenye ile video ambayo aka alikuwa anakula chakula na washikaji zake. Angalia huyu jamaa aliyekaa kulia kwake. Huyu jamaa ni moja kati ya marafiki wa aka wa muda mrefu sana. Anaitwa Don Design, ni DJ. Ukiangalia poster nyingi sana za aka au nini za show, mara nyingi sana amekuwa akifanya vile vile na Don Design kwa sababu kama DJ wake, mshikaji wake sana. So ndio huyo Don Design. Huyu jamaa walikuwa pamoja katika hii video. Hii video CCTV ukiitazama, sasa nataka nikuoneshe wanachokisema mtandaoni. Unaona huyu jamaa ambaye amesimama hapo mbele katika hiyo gari, kiasi fly inafanana na Noah ama Alpha kasimama pale nyeupe. Halafu hii gari ya mbele ni Range hii ambayo bila shaka AK ndio alikuwa anaitumia kule Dalba. Ukiangalia upande wa pili wa barabara, kuna mtu mmoja amesimama pande ule. Huyu jamaa ndo alikuja kumuua AK. So alikuwa amesimama hapa. Then Don huyu ambaye umemwona ile video ya kwanza amevaa t-shirt nyeupe alafu na suruali ya kaki. So ni yeye huyu Don. Yeye ndo aliyetangulia kutoka katika ile club ya Wish. Naona kasimama hapa. Sasa watu wanasema kwamba angalia vizuri, alikuwa kama anajinyoosha hivi, lakini ukiangalia ni kama aliunyanyua mkono na kama anamuita yule jamaa kwamba anza kuja. Angalia vizuri. Wanasema kwamba anazuga kama anajinyoosha, amechoka, lakini ana mkono wake wa kushoto una kama unamuita yule jamaa. Okay, sasa yule jamaa anaanza kuja. Taratibu, anasubiri magari yapite na nini kwa sababu kuna traffic pale, magari mengi yako pale. Wakati huo Don kama anageuka kuangalia AK yuko wapi, kitu kama hicho. So anatembea, anakwenda pole pole na anakwenda kusimama nyuma ya nguzo, afu kama anachungulia hivi mbele. Yule jamaa anakuja. Anakuja, kuna gari limesimama. Sasa hapa AK ametoka pamoja na huyu ni bodyguard wake or something kulia. Huyu anayekumbatiana naye sasa kwenye Twitter wanasema kwamba ndo yule Tibbs aliyeuawa pamoja naye. Wamekumbatiana kwa muda mrefu hapa kwa sababu huyu jamaa Tibbs alikuwa ni manager wa AKA zamani. So wamekumbatiana hapo, huyu jamaa muuaji anakuja huko. Halafu Don yeye bado kasimama pale. So like it was a long hug pale na nini. Jamaa anakuja hivi. Wakati huyu jamaa anakuja, huyu Don amemwangalia, anamuona kwa mbele kule, afa anageuka kumwangalia AKA hivi. Of course hapo yeye mwenyewe kama ni innocent, huwezi jua kwa sababu jamaa alikuwa labda pistol yake na pistol yake ameweka mfukoni. So anakuja. Wakati huo jamaa ameanza kurudi kuja pia huko, Don anakuja pia huko. Wakati huo wanakumbatiana tena na Tibbs huyu aliyewapa pamoja naye, anaondoka. Muda mfupi jamaa anakuja na anamshoot AKA. So kama utaitazama video utaona kilichotokea hapo. Wote wanakimbia hapo, halafu ndo unakuwa ni mwisho wa AKA. Sasa umeona kwa nini watu wanasema hivyo mtandaoni. So nime